na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa kazi yende mbele kujulia kwa kata wapi kwa mbili. Kwa sababu my interest yangu ni my people of Mumias constituency, where I've called all the students tukakuwa na mkutano nao. I don't know they were like how many of them, but they were good number. Na tukasema kwamba yeyote yule ambaye ako na challenge ya kujaza ile form, tuko na timu yangu ambayo iko katika CDF ambayo kazi yao ni kuwajazia na wajue. Na pia tutaongea kama wabunge, tutaongea na the national government ama the people who are concerned, the higher education board or whoever who are concerned, so that they can extend the period for another, kwa sababu kesho ndio tuko na ile kamkunji ya wabunge ku discuss the new model funding, kwa sababu wanakuja kupatiwa information how it's being run. Lakini the technical course, the college, ndio itatusaidia ili ya kwamba kuona wale watoto ambao wata qualify kwenda katika chuo kikuu wapate nafasi. Na kwa sababu the number, kwa sababu ile marketing ambayo tunafanya na ile performance ya Wanga Technical inafanya, imefanya the population imerise kabisa. Hiyo ndio imefanya tukasema ya kwamba tunataka tukue na enough infrastructure ambayo tumeweka hapa leo. Hii mradi ni mradi ambayo itatuchukua milioni 50, kwa sababu ni kazi kubwa sana ambayo itakuwa hapa. Na infrastructure, basement iko na ofisi za walimu, kuna level 2 ya madarasa manane. Nafikiri hizo zitachukua kama wanafunzi wengi sana. Ukichukua 50 per class, hiyo ni kama wanafunzi more than 400-500 hapo. Alafu kwa top floor tunaye hall. Vile mheshimiwa amesema, kuna wakati umati wa watu wanakuja na hawawezi toshea kwa darasa moja. Kwa hivyo hiyo hall itakuwa kubwa ya kutosha, at least wanafunzi wakiwa wengi, hata kama kuna citizens ambao wanaweza taka kuitumia, naamini kuwa shule haitawafungia. Kwa hiyo itachukua kwa 52 weeks. 1.5 years tutakuwa tumemaliza. So what I can assure mheshimiwa, tutafanya kazi mzuri vile tunafanyanga kazi sisi kama kampuni yetu. Mjengo huu ambao unajengwa itatusaidia kama Wanga Technical, kwa maana tumekuwa na shida ya classes. Ukikuja hapa utapata watoto wanasomea kwa corridors, lakini huu mjengo utakapoisha tutapata mahali wanafunzi wetu kusomea. Walimu hawana maofisi, watapata ofisi. Kwa hivyo itatusaidia kwa hii shule na pia it's a marketing tool. Tunasema asante kwa mheshimiwa sababu amefanya kazi. Kama nyinyi hamjaona, sisi tumeona tukiwa internal stakeholders. Ametujengea madarasa, anaendelea kujenga, ameleta wanafunzi wengi sana katika hii. Wakati hii shule nilipokuja hapa, hii shule haikuwa na hiyo buildings zenye ulituongezea pale za kusomea. Pia tunashukuru jinsi umeongeza hii, inaenda kutusaidia kwa wanafunzi kuendeleza masomo.